Iyan kita masa moro ko ape ni megi dua pek ya, lagi pek mah. Kabuno nitro, awinjo kaul, baba ni akiani kabuno dekan. Baba tema lunda pi. Kata gik mo manyo e gwen kai. Iya. Nyako moro sebedo ka nene taun ka adwa gone maka. En nyako donjo box. Donjo box machiegni ka. Donjo kanyo maber. Kama bang ama jajuok moguro na yien nyaka go musmwal ya. Anyuola osechako lawa ya. To pok atieko go kata maka. Kusema baba ningeno kayie kode. Okay. Bang na machuang maber. Akana niko chiek. Nyasa chiel nyako cha dhi ngiew ne gini ne, adhi ngiew ne law mar Christmas. Hey, madam. Abos. Excuse me go to Koro. Okay, wewe ya bia ne. Iya kan? Iya babe. Lu gini enggak? I'm called Kate. Huh? I'm called Kate. You are called? I'm called Kate. Or you are called? Yeah. Cool. Called not oneo ka luongo. Ine machungi to biane. Inyar gwen ka win. Ngeni Kiswahili na wechon beda ka kikiluo. Beda ka makage magoyo. Temo maber kuom kalo ka beda ne wawacha ne weche moko. Wacha ne weche moko man gi pek. Jabe. Tuko biber kamani ya pale kwa maka. Unazungumza Kiswahili? Kiswahili to babo no se kwara nikikawache ka romo gi joma nyiri dipo ka ketho gima nadwa wa. Koro nyara. Yani anya paro Kiswahili achiel. Wewe ni msichana? Yeah. Msichana ya nani? Like I'm not from around. From around Kenya. Mago to koro from around. Yeah. Mano be Kiswahili kosomani wacho dhulu. Like sitoki huku. Autoki. Baba ta in mabor Kiswahili ina ka in kanye. Inyalo chung kama tini rita monda lupabo. Babo ngene beri Kiswahili. Onyalo biro to wache na habari yako moro kanyo. Ne kikiwu kanyo rita kane dakika. Koro wacha Kiswahili man go kumango rumo go. Kama Kiswahili rumo nago. To wacha dhulu dong yien. Like unasema nini? Benako ya. Okay. Mimi wanaitwa Ombemo. Sasa mimi natoka hapa. Hizi ni zangu. So what do you mean? What is here? Mimi inapiga makaa. Sasa mimi inapiga makaa hivi alafu nataka yani nimeangoa. Inatie kuna kanyo nimeangoa. Like I don't understand. Kora ago egelewi Luanda main kui wacho ni idluoko ripi gilepi. Ya tuma. Kule baba ni David Kaya. Koro nyako okitema wacho unaelewa kidogo. No, I don't. Sai bora koro ma. Baba ni tingeno Yuma. Baba yangu ni Yuma. Yani mimi nikiwacha wewe. Nyathi maneno kando. Yani muda upo. Manyako. Mayo. Jamaa dongo mbemu. Baba yangu nikileta yeye hapa atasema machafu. Unaelewa? Like I don't understand. Umesoma wapi? Like why are most people in this area very dramatic? I don't understand. Drama? Iwacho ni drama? I mean dramatic. Dramatic. Cool.
iwinjo koro watim niya wawere gi drama go wachak wawere gi yani drama mang'eny go koro wawe Pani wacho dhok mane ka koneno pani koro wacho dholuo ok nyathina watero sikul roge mago jopuonj gi kidi ya wish ni nyako no wacho dholuo to wagotieke adwa semo yan bong'e an chimbles nyathi boma koro mando wawach wach morier dala uko chwe yani hii kitu inatoka juu inaanguka chini alafu oduma inamea ginene iluongo ni kifua mvua inanyesha kwenu. I've never seen that. Kwani kwenu aku wene akwanga losa ne Kiswahili no Kiswahili bia Kiswahili jua inawaka kwenu Enyewe kuna jua sana. Oh yeah. Wow koro iwinjo an gimo mia chungi ka adwaro mondo watimo siep. Can you speak in Kiswahili if you don't mind? Kiswahili sama ne japuonj Kiswahili puonja kilas na nini koro neno nyako ni koro be You see, you are talking too much and I'm not understanding, so would you mind if I go my own way? Okay, winji wacha ne? Like I was heading to somewhere, so like, I mean, Eddie. can you talk another time? Isema koni, wadaka. Nilikuwa naishia hivi, by the time ulini stop hapa, so like, can I go? Dalo mane podatin umera kanena nangato ka mwako nyako ni asasem wagni ko break record omera asasem nyaka chiwuoda nyako maber kadage dala na kacha umbimo the one kama Yeah. Koro ineno kumisiamo ni tema wadake koro an ata adwari aeri wacha chunya apuk chunya kuomi aeri ini neno nang I understand. ne uo pio babu oyo makobiro ka onyalo puko chacha una pio Mimi sielewi. Zero tek manade yani weche mawacho gi tok donje iti nyako ni nyako yani kaka wuoyo matek ni ok inyal winjo kata wacha chiel sawa kare timnia uge yenda kanyo luka idhi ot kacha abiro sani Unamaanisha nitoke? Kuja Tufuatane. Kuja uoga kwa yien ukuja kuja kama inano donjna ka I see that you're speaking this way. we siemo koni ka idonjna ka abiro iri Like sani arito babwa ka abiro iri kanyo sani donja ka kumisiemo ni to werigo ka nyathino tingo yu faras tete ng'e kanyo yawa to ba ama kawuna go girungu yaka bena rudho laka ma sewuoyo mang'eny bena rudho laka nyako no bino neno lekena kotimo rabuon debe ye ka ini kanyo yike koni ini koni ne koni okam ka ini kumene longe dika donka ya donka donja kanyo dika kanyo abiro kika yudi kiwuok kana duogo wamanya ne babwa ni tineno yuma baba Maximu alo in kanye manyaka na chak manyi baba in kanye tineno ka in machiegni to reta ne akano ni barua moro idwa somo sani ng'ato oro na barua ka kasri to wuonwa ni koro ni kanye manyaka na chakrite ng'ata sekelo barua mondo som ok odwa biro dala koso dwa na chaka gochni umbemo
To kare, ini akan to kredit nango baba to isechopo ka. Ya. Igocho na masimu. Simu daiwa. Asa gocho ni mai wang maliti in kan ni. An bi mako loga na tento kare manya matek macana. Ne wawe keto sa iwinjo baba. Akilu barua moro kadwa ni mondo idhi somo. Barua mane mai ini nge somo. Ya, barua ko ya be somo. We ko bodo rigi weche mang'eny. Nyathi monengo beni somo ni wuon gi icha kilunga na bia somo ni barua. Ma dwach mana. Baba dongeni ya. Somi to kine timo gimana asomo we ini yole sa wale kidi wale go jo kwenye school weri iwach kidi barua moro ni otka adwa ni some aneno ng'ato ka ne mano ne ng'ama ne kalo ne na modo gine yendo makakulito to ng'ato ka awone makali mano ng'ama ne kalo in wadhi barua ni ka gimano ko wuon mango baba to ng'ama keti ni ya ng'ama se tako keto wuon ati siria la se video rati daraka oh kikika se diwi ronjo ka angoma ni barua misomo barua baba winji barua no isomo mosi ni we kede mate barua no kara ya wa game na barua ne somo por chanda baba dong hivi ngeni nango kije sikul mo ingo somo kore na ndo chaki wana donji ka somo barua ya barua iswe never reach kama baba ne hivi ngite yin ke donjo ka to isomo barua no okisome garaka isome mos iwinja awadu waso gine ano kanya donjo kanyo iwinjo okanya donjo kanyo nikech inge maber gisomo kutur mane barua man kan ne aketo barua ne wi mesa inke donjo ne wene kiki gine teto nyathine ijane soma barua no anginyisa gima barua no wacho iwinjo aya kare rita kanyo waso kikayudi kiketo dogi kanyo asome baba ngeni no yuma donje yot chak gine ni asebiji kasi mano barua no nengo golo ko ka osome ka yanga ka ne kami gole barua ko no kora onge tomama ombe dipone barua to ere mila na so diponi ne barua diponi ne barua hapana no pan barua ya wangi barua mo pan opando kani wacha no pano barua like hapana azin hakuna ya tomato mbemo ne wacho go dhok mane iwinjo dhok mane or I speak English ama Kiswahili speaker an elonga ni speaker speaker madalaka anema speaker eri anema speaker cha anema speaker otka kuru ini nyaranga like unaweza ongea Kiswahili baba chako babangu babangu hayuko huku Usagoni ni kani town toka kadala hapa hapa nilikuja kumtembelea shosh umbe mutindi luongo ni sauce tira leo na kwa nyinge maana kaka kiluonge umesema sauce ombemo sauce like ombemo uoda boy lakini mama yake ni kama alicheza kando kidogo lakini ni boy mine yule kijana amepita hapa mwenye alikuweka kwangu ombemo shosh sasa umesema wewe ombemo okay like namjua ombi ni sana sasa wacha nikuambie ombemo nasema racha yenya si mzuri mwibi anaiba sasa mwenye anaiba hadi nguo yake ombemo wako na ile ugonjwa ile inaangusha mtu pangala alafu anaanza mate macho mguu sasa
uwezi isi Ombemo na ni mwibi alafu anakimbia usiku kama watu wa Homa Bay. Unajua yule mwenye ako na certificate huko Homa Bay ni rafiki yake wa Chandana. Sasa nikimbia hadi akachukua na mmoja akapewa certificate. Wale register wao kazi yao ni kukimbia usiku. Ombemo so anakimbia ni murogi. Murogi. Wewe utawezana na murogi. Na ukidhani mimi nakudanganya, si ni mtoto wangu mama yake alikuja naye mimi najua. Huyo mtoto anakimbia usiku. Na ukitaka kujua akikuja uguze yeye kola hapa. Guza hapa. Utajua huyo Nyathina ni mbaya. Uguze hapa. Ukiguza atajua ati unataka kujua siri yake. Mbona sipendagi kumtembelea shush? Na huyo Ombemo sasa ni mbaya. Ombemo Ombe. Na kikuguza masikio anakugeuza hata wewe pia unakuwa mrogi. Mkiongea chunga sana, asiguze yeye masikio. Aguse hivi. Wewe utakuwa unakimbia kama yeye. Nini unamaanisha yule kijana polite? Haitwi Apollo. Anaitwa Ombemo. Sos. Yaani Ombe yule kijana polite. Nilikutana na yeye hapa juzi. Ni mwizi. Hata nguo zako mzuri hivi. Haya. Ombemo mwenye anajiibia. Anaiba hadi hapa nyumbani. Omena kwa tedo Ombemo yadhote. Omena anayado yote. Si like anajua kupika omena. Si kupiga kwa sufuria. Kama watu hawapo. Sasa chunga sana. Umesikia? Lakini najua usimwambie nimekuambia. Umesikia? Wewe utajionea tu. Umguse masikio utajua. Uguse kola ya nguo yako hivi utajua. So nikimguza hivi ni atakataa. Hata kuruhusu. Na wewe usimkubalia aguse nini? Na hata nguo ukitaka kujua yeye ni mwizi. Ukuje uanike nguo hapo nje uone. Ataiba. Acha tu namgoja. Sijakwambia kitu. Sijakwambia. Ni mtoto wangu namjua. Namwambia. Umesikia mtoto yangu? Uchunge sana. Lakini ni vizuri ungeishi hapa kwangu lakini Ombemo. Wacha tu. Lakini usitoke kabla hajarudi. Ataneua walai. Huyu alikuwa anapiga walimu mawe. Unajua hata kusoma juu. Wewe umefika ngapi? Mimi nimesoma US. Tunasomenga huko niko university. Nyathina ni university kuna hawa.